Thank you, Sana. Your Excellency Raila Amolo Odinga, the second Prime Minister of the Republic of Kenya, Excellencies Governor Ongwae and Nyaribo, my colleagues Fred Matiang'i and Mutahi Kagwe, and all our colleagues from national government, Navandu Vanya Mira, Vana Vanya Sai, Murembe. Unajua hiyo? Asanteni sana kutukaribisha hapa. Na kwanza nishukuru sana ndugu yangu Dr. Fred Matiang'i kwa mwaliko huu wa leo. Ametueleza na shule yake hapa anaipenda sana, na leo kutakuwa na harambe, na baba mwenyewe atakuwa hapa na viongozi wote. Na nikachukua nafasi hiyo kuja kujiunga nanyi sababu najua umuhimu wa elimu. Mimi pia nimesomea eneo hili la Nyanza. Ukipita hapo Yugezi turn left utapata shule inaitwa Gendia High. Hapo ndio mimi nilisomea eneo hili la Nyanza. So kwa hivyo niliona ni vyema sana ile bidii mheshimiwa Matiang'i ameweka kwa mambo ya elimu. Tuje hapa na ndugu yangu Mutahi Kagwe na wenzetu tusimame nanyi. Na nishukuru wanafunzi vile wametukaribisha hapa. Na nimesikia Governor Ongwae anawanunulia mkate. Governor Nyaribo pia anawanunulia mkate. Nilipokuwa Gende nilikuwa napenda mkate sana. Nitaomba kwa heshima pia Governor Ongwae ni rafiki yangu sana, nimuongezee hiyo 30,000 ile alitoa ili watoto wetu wakule mkate. Governor Ongwae, hii ni ya kuescort wewe. Naona mwalimu kwa amekuja. Asante sana. So kwa leo tumekuja kwa ajili ya maendeleo, na tunashukuru sana yale governors wamesema. Tumefanya kazi nao kwa mambo ya maendeleo hapa Nyamira, mambo ya hospitali vile Governor Nyaribo wamesema, na vile vile upande wa Kisi kwa mambo ya banana processing plant tumekuwa na ndugu Ongwae, na wakanipa jina huko naitwa Matoke Eugene Wamalwa Matoke. So nikija hapa niko nyumbani, and I'm here with my brother sababu ya elimu ya watoto wetu hapa. Na tumekuja kwa maendeleo, na omugambumu ya ni yule wa kuleta maendeleo, si ndio? Omugambumu ya ni akurete sukuru. Omugambumu ya akurete sivitari. Lakini omugambumu ya muno ni wakureta omurembe. Na hiyo ndio sababu sisi tukiwa hapa na Prime Minister Raila Odinga tunamshukuru sana na mheshimiwa rais kwa ile handshake walifanya, na ikaleta nini? Omurembe. Inamaanisha mheshimiwa rais Uhuru Kenyatta ni omugambi omuya, Raila Amolo Odinga ni omugambi omuya. Na hiyo amani ndio tunataka sasa, haswa wakati huu wa uchaguzi, haswa eneo hili la mipakani. Tungependa tuone ndugu zetu wa Kisii wakikaa kwa amani na ndugu zetu wa Kalenjin. Ndugu zetu wa Kisii wakikaa kwa amani na ndugu zao wa Jaluo. Sababu kura itakuja tarehe 9 mwezi Agosti 2022 na itakwisha. Lakini ninyi hapa mtendelea kuwa majirani. Tunataka omurembe iwe hapa wakati huu na hata baada ya wakati wa uchaguzi. Na ile handshake vile mnajua, sisi mawaziri ni watu wa mkono wa Uhuru Kenyatta. We are appointed to assist the president. Sasa kama you have been appointed to assist the president, can you resist that president? Akisema yeye, under Article 131 of our constitution, is a symbol of national unity. Lakini pia jukumu lake kubwa is to promote and to ensure national unity. So akisema handshake yake na Raila italeta amani, ilete maendeleo, sisi na ndugu Fred, ndugu Mutahi Kagwe hapa kama watu wake wa mkono tunaunga mkono. Sijui kama Nyamira mnaunga mkono. Mnaunga mkono hiyo handshake? Amani iwe katika eneo hili. Mwisho, leo tumekuwa na mkutano wa Lake Basin Region Blue Economy Conference kule Kisumu. Na tunaangalia county hizi karibu 14 kutoka hapa Kisii hadi kule Kitale.
tunapanga mambo ya maendeleo eneo hili. Nimesikia wanasiasa hapo wakiongea ya kwamba wanataka Raila alete urais Nyanza. Lakini Nyanza na Western sisi ni kitu. Bonde la Ziwa Victoria, the Lake Basin. Hizi counties, Fred akiwa huku, mimi namaliza mwisho huko Mount Elgon kule Kitale. Mungependa tuwe kitu kimoja? Mungependa tutembee pamoja? So mukipanga mjue hiyo safari, tunataka sote tutembee, sote tuko. Asante, Mungu awabariki.